Na mtazamaji, kando na taarifa hiyo, ni kwa sasa mwanajeshi mmoja kutoka kaunti ya Kisii, eneo bunge la Bomachoge Chache kwenye kata ya Sengera, kata ndogo ya Kineni, anaendelea kupokelewa vyema kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Anajiri tu kufuatia hali yake ya kuwasaidia watoto wanaotokea kwenye familia ambazo hazijiwezi ili kuyaendeleza masomo yao. Aidha, mwanajeshi huyo kwa jina Samuel Nyamao mwenye umri wa miaka 27 akizungumza mapema hilo na kituo hiki alisema kuwa yeye ni mtu ambaye aliweza kulelewa kwenye familia ya kimaskini na kwa hiyo anaelewa shida ambazo zinamkumba mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya maskini. Tutazidi kuendelea kusonga mbele na taarifa nyingine tofauti, lakini kumbuka hiki ni kituo cha Kangwana Media. Iwapo basi ndo mwanzo unajiunga nasi, ombi letu uendelee kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwaheri.